na afurahishe watu ya sana. Afurahishe watu. Ndio. Kale babake. Kupata kwa sub county ni kupata huduma karibu na wananchi. Maneno ya huduma ama maneno ya maendeleo kama hii tusitie siasa. Tusiweke siasa. Hii pesa haijatoka kwa mwanasiasa, ni pesa ya Uhuru Kenyatta. Na mimi kama ni vice chair security na niko kwa budget committee nilitafuta hiyo pesa. Kuhakikisha kwamba watu wangu wafaidike, si ndio? Hapa ikikuwa sub county na hapa ni border, watu wengi watafaidika. Sasa hivi tunaenda wapi paka Habaswey? Watu watapata huduma karibu na hawa. Huduma imekuja karibu na nyinyi kabisa. Mulikuwa mnatoka hapa kijana akitaka kitambulisho, akitaka birth certificate, akitaka death certificate, akitaka nafasi ya kazi anakuja mpaka Habaswey. Lakini sasa deputy county commissioner atakuwa hapa. Birth certificate zitaandikishwa hapa. Vitambulisho zitaandikishwa hapa. Nafasi za kazi zikingawa, hata sambuli inangawiwa.